Habari na karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Naitwa Happiness kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Katika anga letu, viashiria vya mvua vinaonekana katika maeneo kusini mwa nchi yetu, na pia katika maeneo machache ya mwambao wa pwani ya nchi yetu viashiria hivi vya mvua vinaonekana kwa siku ya kesho. Na hivyo ni matarajio yetu usiku huu kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi, hususan katika maeneo machache ya mikoa ya Njombe, mkoa wa Ruvuma, Mtwara pamoja na mkoa wa Lindi. Na pia tunatarajia hali ya ngurumo katika maeneo machache ya mikoa ya Kigoma, mikoa ya Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Mwanza. Na mikoa mingine kama inavyoonekana katika ramani hii, tunatarajia maeneo haya kuwa makavu usiku huu. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo machache ya mikoa inayozunguka ziwa Victoria pamoja na mikoa ya Kigoma, Katavi, mkoa wa Ruvuma, Lindi, Mtwara pamoja na mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na pia tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua hususan katika maeneo ya mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, mkoa wa Njombe, Morogoro, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na katika mkoa wa Iringa tunatarajia hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua nyepesi katika maeneo machache. Mikoa mingine iliyosalia ambayo ni mkoa wa Tabora, maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia maeneo haya kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Asante kwa kutazama utabiri wa hali ya hewa, nikutakie usiku mwema.